Moving forward, Azimio leaders have vowed to go back to the streets if the new proposed finance bill comes to pass. The Azimio principals, led by Kalonzo Musyoka and Martha Karua, term it as punitive and have urged the recall of the finance bill 2024. Ben Mike Wekesa reports. Azimio leaders, Kalonzo Musyoka and Martha Karua, reject the new proposed finance bill and term it as punitive and inconsiderate of Kenyans' suffering. Kando na boda boda ushuru kwenda juu, hata mkate jameni, bei inaenda juu. That's a proposal. Sasa hebu fikirieni, ukimnyima mtoto wa Kenya mkate, what are you doing? Hapa tunaona ambao mnatuambia tuwaombe jameni. Wanasema even civil servants, mtu atakuwa akisaini kandarasi. Hey, contract. So we have some time, mukiona, na sisi sio wenda wazimu. Sisi ni wapenda tu inji yetu hii, ndio iwe na amani kwa vizazi vilivyo sasa na vizazi vijavyo. Hiyo inalingana tu na ile poll tax mzungu alitutosha wakati ambao tulikuwa kwa ukoloni. Kodi ni lazima ilipwe, sababu lazima serikali ipate pesa ya kujiendelesha. Lakini uwezi ukatosha kodi mpaka ukaondoa chakula kwa sahani ya mnyonge. Uwezi ukatosha kodi mpaka ukafanya mtoto wa mnyonge alale njaa na akose kwenda shule. Kwa hivyo lazima tuendelee kusema juu ya haki zetu. In addition to the rejection, the Azimio principals threatened to mobilize his supporters against the bill to the streets should the government approve the proposals in the finance bill 2024. Reporting for Tandao News Outlook, I'm Ben Mike Wekesa.